kama na kama unajua hauko kwa list tusibishane toka tu enda kwa class unajua niko I have a list here niko na list hapa kama unajua uko kwa list toka tusibishane na ni ingieni kwa basi at least leo utang umeoga at least you look good ingieni kwa basi wait Hillary kuja come here no ingieni hapa ingine ingieni Hillary kuja hapa unaenda wapi Mwalimu nenda games. Mimi ndo captain wa football mwalimu. No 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 no. Hakuna pahali unaenda. Hilari hakuna pahali unaenda. Teacher, wacha tu niende for leo. I swear I'll behave myself. Can shit can die. Aki teacher. Haya, we. Uwedi pahali. Teacher, leo nimeoga teacher. Acha tu niende. Hilari hakuna pahali unaenda. Hata uoge aje. Unajua leo kwanza umeoga. Hakuna pahali unaenda. For your sake. Hakuna pahali unaenda. Ah, mwalimu. Chaki. Enda class. Enda away the fan key, enda class. Kwa basi yae gine nikuje. Hilary, go back to class. Hala? Stupid. I've not even felt bad. Hata sijasikia vibaya.